Sauti, sauti. Okay, ni blessing heart of the lion, yani roho ya simba. Sasa kinyo nataka kuongelea ni mambo ati baba vile wanasema ati anaenda. Wewe hiyo ni media gani? Mimi nasema sasa wa Kenya mko tayari ukanyagwa kama ndovu. Na hiyo ndio mko tu tayari kabisa. Mtakanyaga Ruto atawakanyaga na tax, atawakanyaga kanyage mpaka kuweka wabunge kwa mfuko, atawakanyaga na mtakanyagwa. Bado hamjajua kukanyagwa. Mtakanyagwa mkanyagike. Kama mshaiona vile matope inakanyagwa hivyo ndio mtakanyagwa. Kwa hivyo mnapofurahia mnasema baba enda. Wacha nikuambie mtasema baba rudi. Maana ndio mtakiona Gachagua sasa amefungua macho. Anasema hao mafala nataka kukutana na hao. Nyingine nasema hivi. Gachagua mimi nakuambia ile kitu ambayo unafanya ni kitu kingine ambayo haifurahishi. Unaenda kuvuta maaskari ati kwa sababu ati changaa inaua watu huko kwenye. Mbona changaa haijaua watu Western? Mbona changaa haijaua watu Nyanza? Mbona changaa haijaua watu hizi makaunti zingine? Wewe Gachagua ni kama umechanganyikiwa. Wacha kwenda kuhangaisha mapolisi. Ukisema ati wewe uangalie mshahara yenye unalipwa, hata pesa zingine umeibia wa Kenya, rasilimali za wa Kenya umepita nazo, unaenda kuvuta maaskari ati changaa inaua watu. Mimi nakwambia Gachagua, think twice before you do it. Wewe urudi kwa kazi yako ya kukua chief, endo umwage changaa huko. Wacha kuja kuvuta maaskari wetu, wacha kwenda kuleta maaskari wengine ukiwaeka hapo. Wewe unataka maaskari wakae maisha gani? Wewe huko unavuta maaskari huku unataka maaskari waishi maisha gani? Ile kitu tunasema hatutakubali jinsi unavyotawala watu Gachagua. Na ndio kwa maana kwa ground umekataliwa. Kwa ground hauna jina. Tunakuambia Gachagua, uachana na maaskari. Ile kitu unasema tujui changai inaua watu. Changai haiwezi kuwa tu inaua watu huko kwenyu peke yako. Jiulize, maybe huko mmeweka masumu muue watu wengi. Kula nani wenyewe? Mwache kutembea mkiharibu, unaenda kusumbua maaskari. Mimi nawaambia maaskari, msikubali Gachagua wakalie kama vile chapati mtu anakaliwa na chapati. Ile kitu tunakataa na hatutakubali. Hatutakubali hilo jambo. Gachagua, mimi nakupatia stopa. Uachane na maaskari. Wacha kuvuta maaskari. Wacha kusema ati wewe ndo the final. You are not the final. We Kenya, we are the final. Na sisi ndo tutafanya uamuzi. Na hiyo imenafikiri umeshasikia. Na ni heart of the lion, sikuogopi. Na kuambia ukweli, maana mimi ni mtetezi wa wanyonge na tatetea mpaka askari. Hata wakinishika tunawaambia bro, si ndio watete yako, msinishike.